Tazama anakuja katika mawingu. Kila mtu atamuona, hata wale waliomchoma. Makabila yote duniani yataomboleza juu yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, asema Bwana Mungu mwenye uwezo, aliyeko, aliyekuwako na anayekuja. Lakini juu ya siku au saa hiyo, hakuna mtu ajuaye itakuja lini, wala malaika wa mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake ndiye ajuaye. Maana patatolewa amri, sauti ya malaika mkuu, sauti ya tarumbeta ya Mungu, naye Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Ndipo wale waliokufa wakiwa wanamwamini Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai wakati huo tutakusanywa pamoja nao katika mawingu kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa daima pamoja na Bwana. Basi farijianeni kwa maneno haya. Sikiliza, asema Bwana Yesu, naja upesi, pamoja na tuzo nitakalompa kila mmoja kufuatana na matendo yake. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri yao wale wanaoosha mavazi yao, kwani watakuwa na haki ya kula tunda la mti wa uzima, na haki ya kuingia mjini kwa kupitia milango yake. Lakini mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji, waabudu sanamu na wale wanaopenda kusema uongo watakaa nje ya mji. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu awathibitishieni mambo haya katika makanisa. Mimi ni mzawa wa ukoo wa Daudi. Mimi ni nyota angavu ya asubuhi. Na nikienda kuwatayarishieni nafasi, nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi. Mnajua njia ya kwenda huko ninakokwenda. Kwa hiyo nanyi pia muwe tayari, kwa maana mwana wa mtu anakuja saa msioitazamia. Jitahidi kushughulikiana kwa ajili ya kuongezeana bidii ya kupendana na kutenda mema. Tusiache ile desturi ya kukutana pamoja kama vile wengine wanavyofanya, bali tunapaswa kusaidiana, kwani kama muonavyo siku ile ya Bwana inakaribia. Maana tukiendelea kutenda dhambi makusudi, baada ya kufahamu ukweli, hakuna thawabu iwezayo kutolewa tena kwa ajili ya kuondoa dhambi. Linalobaki ni kungojea tu kwa hofu hukumu ya Mungu na moto mkali utakaoangamiza wote wanaompinga. Naye anayemtoa ushahidi wake juu ya mambo haya asema, naam, naje upesi, amina. Na iwe hivyo, njoo Bwana Yesu. Nawatakieni nyote neema ya Bwana Yesu. Amen. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe siku ya baridi au siku ya Sabato, maana wakati huo kutakuwa na dhiki kuu ambayo haijapata kuwako tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka leo, wala haitapata kutokea tena. Kama siku hizo hazingalipunguzwa, hakuna binadamu yeyote ambaye angeokoka. Lakini siku hizo zitapunguzwa kwa ajili ya wale walioteuliwa. Basi mtu akiwaambieni siku hizo, Kristo yuko hapa au yuko pale, msisadiki. Maana watatokea kina Kristo wa uongo na manabii wa uongo. Watafanya ishara kubwa na maajabu ya kuweza kuwapotosha, ikiwezekana hata wateule wa Mungu. Sikilizeni, nimekwisha kuwaonya kabla ya wakati. Basi wakiwaambieni tazama yuko jangwani, msiende huko, au tazameni amejificha ndani, msisadiki. Maana kama vile umeme uangazavyo toka mashariki hadi magharibi, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa mtu. Msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, maana roho huyo ni alama ya Mungu kwenu kwamba ninyi ni watu wake, na thibitisho kwamba siku itakuja ambapo Mungu atawakomboeni. Basi achaneni na uhasama, chuki, hasira, kelele,
matusi, achaneni na kila uovu, muwe na moyo mwema na wenye kuhurumiana. Kila mmoja na amsamehe mwenzake, kama naye Mungu alivyo wasamehe ninyi kwa njia ya Kristo. Lakini wapenzi wangu, msisahau kitu kimoja. Mbele ya Bwana, hakuna tofauti kati ya siku moja na miaka elfu. Kwake yote ni mamoja. Bwana hakawii kutimiza yale aliyoahidi. Kama watu wengine wanavyofikiri kuwa atakawia, yeye ana saburi kwa ajili yenu. Maana hapendi hata mmoja wenu apotee, bali huwavuta wote wapate kutubu. Siku ya Bwana itakuja kama mwizi. Siku hiyo mbingu zitatoweka kwa kishindo kikuu. Vitu vyake vya asili vitateketezwa kwa moto. Nayo dunia itatoweka pamoja na kila kitu kilichomo ndani yake. Madam kila kitu kitaharibiwa namna hiyo, je, ninyi mnapaswa kuwa watu wa namna gani? Mnapaswa kuishi kitakatifu na kumcha Mungu, mkiingojea ile siku ya Mungu na kuifanya ije upesi siku hiyo, ambayo mbingu zitateketezwa kwa moto na kuharibiwa, na vitu vyake vya asili vitayeyushwa kwa joto. Tazama anakuja katika mawingu. Kila mtu atamuona, hata wale waliomchoma. Makabila yote duniani yataomboleza juu yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, asema Bwana Mungu mwenye uwezo, aliyeko, aliyekuwako na anayekuja. Maana mwana wa mtu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika wake, na hapo ndipo atakapomlipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Kweli nawaambieni, wako wengine hapa hapa ambao hawatakufa kabla ya kumuona mwana wa mtu akija katika ufalme wake. Sikiliza, mimi naja kama mwizi. Heri mtu akeshaye na kuvaa nguo zake, ili asije akaenda uchi huko na huko mbele za watu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi mimi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, basi Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa na uovu wote. Tukisema kwamba hatujatenda dhambi, tutakuwa tumemfanya Mungu muongo na neno lake halimo ndani yetu. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mataifa yote yatakusanyika.